Tupasha mengi zaidi hapo baadaye kuhusiana na mahojiano hayo na afisa mkuu mtendaji wa tume ya kupambana na ufisadi hapa nchini bwana Twalib Mbarak. Na hivyo basi tukisonga mbele ni kuwa Rais Uhuru Kenyatta mtazamaji amepangiwa kuzuru kiwanda cha kutengeneza vitambaa Rivatex huko Eldoret baada ya mwezi huu. Elvis Kosgei anazungumza na afisa Thomas Kipkurgat ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa kiwanda hicho. Elvis, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Tupashe mengi zaidi kuhusiana na hatua hiyo na pengine ziara ya Rais Uhuru Kenyatta mwezi ujao. Naam, ni ziara ambayo inatazamiwa na wakazi wengi hasa hapa kutoka kaunti ya Wasingishu, na inabainika kwamba huenda hii ni mara ya kwanza ya Rais Uhuru Kenyatta kufika katika kaunti hii ya Wasingishu tangia uchaguzi wa mwaka 2017. Lakini hata hivyo mengi yanatarajiwa, manake inabainika kwamba kuna vifaa vipya ambavyo vimekuwa vimewekezwa katika kiwanda hiki na kuhakikisha kwamba wakazi ama kama shirika ama kama kiwanda cha Rivatex kinaweza kujisimamia. Itakumbukwa kwamba palikuwepo na changamoto siku za hapo nyuma, ndipo labda kiwanda hiki hakikuwa na ule uwezo wa kuweza kujisimamia, lakini kwa kufikia sasa tunaona baadhi ya vifaa vinavyoendelea, jinsi vitambaa vinavyotengenezwa. Na hapa sasa nitamhoji afisa mkuu mtendaji ambaye ni Profesa Thomas Kurgat atuweze tukutueleza mengi zaidi kuhusiana na kiwanda hiki. Habari sana. Habari sana, nataka tuongee mambo ya Rivatex. Rivatex tunaendelea ku modernize. We are 90% modernization. Venye tuko sahi hapa, hapa the spinning department. Spinning department ndio tunatengeneza yarn. This is where we do the yarn. And directly from the raw material, mainly cotton, polyester and viscose. Hapa yenyewe tunaweza tengeneza 12,000 kilos per day. Which we are moving all the way from 2,000 to 12,000 kilos per day because of modernization. We are also having the largest number of spindles, which will be the best in Africa. We shall have 16,800 spindles, which is the biggest we have in the region. And therefore, we can be able to churn 40,000 meters of crate load in the weaving department, which translates to 40,000 meters per day in processing departments. We really want to say that we want to thank the government that we have made progress in modernizing so that we can be able to have local content. And we can also be able to go both forward and backward integration. For many years, cotton farming has collapsed because there was no market for it. But now, Rivatex has come in a big way, and we shall require 100 bales of cotton per day. And if you multiply that by 200, you get 2,000 kilos per day of cotton. And that means we require at least 500,000 acres per year to be able to give us enough raw material. So I want to say that this is the right time for farmers to grow cotton because we need it and be able for us to serve the country and be able to have efficiency and productivity that's the highest in the region. I also want to say that we are also going to create employment for the youth, especially those who have been trained from the TVET program. We are going to employ up to 2,500 employees. Now we have moved from 450 employees up to 900. As we complete modernization, we keep on also increasing the number of employees. So we want to say that we have grown, our capacity has really improved a lot, and so we require all the support sectors. And actualize the best textile factory with high quality products in Kenya. Naam, tunaambia kwamba tarehe 21 Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuzuru hapa. Yes, yes. Na katika kampeni yake ya mwaka 2017 aliahidi kwamba kuna viwanda ambavyo vitafufuliwa kiwemo ile ya KCC, akataja kiwanda hiki cha Rivatex. Tarajie lipi hasa kutoka kwa rais ambaye anatarajiwa kuzuru eneo hili? Yeah, so kwa ile mnajua tarehe 21 ni siku ya maana sana kwa Rivatex because His Excellency mwenyewe atakuwa kufungua. Nakumbuka kwa ile alipokuja Eldoret siku moja during campaign period, alisema hii kampuni itafufuliwa ili waajiri vijana na wasaidie watu wa kulima wa cotton.
Kwa hivyo tarehe 21 mwenyewe anakuja hapa kufungua factory kuhakikisha wananchi that tumekuwa alive, tumekuwa modernized again. At the same time we have been revived. As you know, Rivatex was 10 for over 10 years. Now we have revived it. We have modern machines. It is up and running as we speak right now. Kwa hivyo tunaendelea kwa production other side tunatengeneza ma uniform ya police. Na tunaendelea sasa kutengeneza ya military, tunatengeneza ma hospitali, manguo, tunatengeneza wananchi maleso, kangas, hiyo yote tunatengeneza. Kwa hivyo tumeongeza line ya manguo kwa ile ya old Rivatex and the new Rivatex tumeongeza. Hata hii factory yenyewe tumeexpand so that we can have capacity to have the local production here to serve the common wananchi at the same time to serve the global market. We are now also going to position ourselves to also a tailoring department and be able to produce ready-made clothes, ready-made suiting. The glory of Raymond is going to come back because we are going to make the best quality fabric that can make any suiting material or any clothing you require. So nasema tunashukuru sana Rais kuja hapa kutusaidia kufungulia kiwanda mpya wa Rivatex. Naam, umetaja kwamba nguo za polisi tayari mko kwenye mchakato wa kuhakikisha kwamba wanapata bidhaa ambayo ni bora. Yes. Je, kuna baadhi ya changamoto ambazo mmeweza kukumbana nazo kwa kufikia sasa? Any challenges you have experienced so far? Kupiga sasa wakati huu hatujakuwa na challenges ya kutengeneza manguo ya polisi. Polisi wametusaidia sana, tunashukuru serikali. Tunauliza kwa sababu ya capacity yetu wationgeze hiyo mingi so that because we have high capacity. We are going to produce 40,000 meters per day and therefore we require all the support from the government. And we like to partner with NYS so that we can also give them all the fabric we require. We can also stitch to have a ready-made police uniform here as we expand the tailoring unit. We want the support from all the government and also the NYS we partner together. And so quality-wise, we are the best in Kenya in terms of quality of the fabric of the police. All the police we made clothes are of high quality. And therefore, we want to say that we want to be remembered as the most efficient, high productivity and high quality products that we can get from Rivatex. We don't compromise with quality, but we emphasize on quality. Now, tumeona kwamba pamekuwepo na uhusiano baina yenu na chuo kikuu cha Moi. Je, ni yapi hasa mnayafanikisha? Kwa sababu mnajua hii kiwanda is owned by Moi University 100%. Kwa hivyo there is a university and industrial linkage. Kwa hii kiwanda yenyewe tuna produce high quality graduates especially in engineering. And we support not only Moi, we support the entire country. And therefore we would like to continue to be able to use this new technology to enhance quality of graduates from all textile and engineering company institutions in Kenya. Because we are the only university in Kenya which has an industrial linkage. As you require, as you know, for the graduates to be the best graduates, it has to have hands-on training and hands-on practical training. And that's why we encourage that we expand so that we can serve the entire country. Of course, Moi is a Moi University, is a government institution, and therefore we like to support all the government sectors through this modernization process. Mwisho kabisa, vijana wengi huku nje, wengi hawana ajira, na labda je, kama kampuni mnakusudia labda mnapotakia kuwafikia yale malengo ya ajenda 4 muhimu ya serikali ya Jubilee, je, mnakusudia kuajiri vijana wangapi katika mwisho wa mchakato wote? Yeah. Hiyo ni swali mzuri kwa sababu sisi ni drivers wa the big four agenda. As you know, the president identified the manufacturing as a key pillar for creating employment. As we are going to create youth employment of over 1,500 for the youth. And therefore, even though we cannot employ everybody here, we'll definitely also develop small and medium enterprises to support them. I want to see the glory of tailors making suits all over the country that we used to do before, because we can give them affordable fabric. And therefore also we would like to see the cotton farmers and the ginners coming up with the cotton seed oil, which can also employ youth. Also the animal feeds for feeding the animals, people also will be engaged in that business. At the same time also we can make briquettes out of the cotton tree itself. You can make briquettes. So I'd like to say that all the way from backward and forward integration, we can create a lot of youth employment. And I want to appreciate that this is something that it's our key for modernizing Rivatex. Yes.
Kuna haya mambo kwamba mna hizi mashine ambayo ni za kisasa. Yeah. Kidogo hujaweza kutajia labda iliweza kukarimu shilingi ngapi, manufaa yake ni yapi ukilinganisha na vile vifaa vya zamani? I want to say that these modern machines, of course, for efficiency yake is very high, productivity yake is very high, quality is very high. I want to say that it's totally different from the old machines that we had from Rivatex, because they were very inefficient. I want to say that all the investment we have made here is 5 billion. That's from the government and from the Exim Bank loan. And I want to say that the value for money has come into glory, because if you translate the production of 40,000 meters per day, it means that the government has used it properly, because we can have the self-content. Look at this, for example. Export processing zone that we have in Athi River imports fabric worth over 2 billion. And you look at this production of this factory, two, 3 years ago back, we'll have all the production, all the money back, because we can serve not only export processing zone to reach our goal market, but we can also produce local content, which can also be used by a common one engine. So I can say that the value for investment, aina shida yote, we have really up and running. Naam, asante sana. Huyo ni Professor Thomas Kipkurgat ambaye ndio afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Rivatex ambacho kinahusika pakubwa na kutengeneza vifaa ama vile vitambaa vya nguo. Na kama nilivyoweza kuarifu ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta mnamo tarehe 21 atafika hapa kuhakikisha kwamba anatathmini utendakazi wa kampuni hii ambayo tunaambia kwamba kwa zaidi ya miaka 10 ilikuwa haijaweza kuendeleza labda yale mambo ambayo yalikuwa yamekusudiwa. Kwa hiyo kwa mjibu wa afisa mkuu mtendaji ni kwamba ajira kwa vijana itapatikana. Amesema kwamba ameyataka wakulima hasa kutoka eneo la Kerio Valley kuweza kukuza pamba kama njia mojawapo ya kufanikisha ajenda nne muhimu hasa iliyotengewa katika serikali ya Jubilee. Kutoka kwangu Elvis Koskesi na la ziada na urejeshea pale studioni. Kiskosgei, bila shaka kwa taarifa ya kufurahisha na kuona jinsi ambavyo Kenya kwa sasa inaendelea. Na sawa wakati ambapo tunahitaji kujitegemea ikiwa ni mojawapo ya ajenda nne kuu za serikali, ikiwa ni masuala ya viwanda na kuweza